Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tuko hapa na habari ambayo kidogo imeshtua watu wengi sana katika mitandao ya kijamii, ambapo hii ni habari ambayo inamhusu mwanasport, mmoja kati ya wachambuzi, wasemaji, au tunaweza kusema kwamba huyu bwana ni mmoja kati ya wanasport au washereshaji, wazungumzaji wa baadhi ya timu kubwa tu hapa Tanzania. Huyu bwana ni Haji Manara ambaye ameshawahi kuwa msemaji wa timu ya klabu ya Simba Sports Club, lakini pia vile vile ameshawahi kuwaga msemaji wa klabu ya Yanga. Sasa kwa mujibu wa habari ambazo zinasemekana huko mtandaoni ni kwamba Manara bwana amepitia wakati mgumu kidogo hivi karibuni kiafya. Kwa namna moja au nyingine, habari ambayo imetufikia inasema kwamba Manara alikuwa anasumbuliwa kidogo na matatizo ya kiafya, ambapo kuna mambo ya pressure, kwa mujibu wa simu ambayo mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Maimartha amempigia mdogo wake Manara na akaelezea kwamba kaka yake bwana anajihusisha sasa hivi na mambo ya siasa. Kama unavyofahamu ni kwamba anagombea nafasi ya udiwani, hivyo basi heka za kisiasa zimepelekea pressure yake kushuka, lakini pia vile vile amekosa muda wa kupumzika, hivyo basi hali yake ikawa kidogo tete. Kwa hiyo anaendelea kupata matibabu, lakini pia anaendelea vizuri kwa mujibu wa mdogo wake. Haji Manara amezungumza hivyo, lakini pia vile vile kwa mujibu wa simu ambayo ameizungumza Maimartha na huyu ambaye inasemekana kwamba ni mdogo wake Haji Manara, ameeleza na kukanusha kwamba hizo habari za kusema kwamba Manara amechanganyikiwa si za kweli. Sababu hizo habari bwana zilishaanza kusambaa mapema kabisa leo huko mitandaoni. Peji mbalimbali zilikuwa zinazungumzia hiyo issue. Kwa mfano hapo ukipita katika peji ya Juma Lokole, ni kwamba Juma Lokole amevujisha DM ambayo inamuonyesha Haji Manara akiwa anazungumzia hilo swala. Hii ni DM ambayo inamzungumzia Mbea ambaye amepeleka habari hizo kwa Juma Lokole. Huyu ameandika, amemtumia DM hapa, amemwandikia Juma kwamba message hapa zinasomeka kama ifuatavyo. Huyu bwana amemwambia Juma Lokole kwamba Juma, mambo, una habari? Kaka yako Haji Manara bwana ameweuka, amekuwa chizi kabisa wa kufungwa kamba. Hiyo ni habari ambayo imetoka kwa Juma Lokole. DM kwake ameipiga screenshot na kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini huyu jamaa akaendelea kumwambia kwamba ninavyokuambia yuko wodi ya vichaa Muhimbili, ficha namba yangu ndugu. Baada ya Juma Lokole kupewa hizo habari, na yeye pia ikabidi ajibu hiyo message. Akamuuliza, unasema ukweli? Kuanzia lini? Maskini ya Mungu da. Ambapo huyu akasema kwamba kweli kabisa yuko Muhimbili. Wewe jamani, kakwambia nani? Sasa unaambiwa kwamba huyu mtu aliyempelekea hizi habari Juma Lokole akakazia kwa kusema kwamba ana takriban wiki sasa hivi. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, kwa mujibu wa habari ambayo tumeikuta huko mitandaoni kutoka kwake Juma Lokole. Juma Lokole bwana ndo ameandika hivyo na kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia vile vile ni kwamba at the same time ameandika hapa katika caption kwamba pole sana kaka Haji, alafu akaweka pale emoji za kulia, akasema kwamba bwana itakuwa baada ya akaunti yake kupotea, sijui maskini. Ameandika hivyo Juma Lokole. Kwa hiyo kwa mujibu wa Juma Lokole bwana, hapa anamaanisha kwamba Haji Manara akaunti yake ya Instagram bwana imepotea. Sasa baada ya kupotea moja kwa moja imepelekea huenda ikamfanya pressure ikashuka. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini baada ya hizi habari kusambaa huko mtandaoni bwana, ndipo hapo Maimartha wa Jesse akaja akampigia Haji Manara, akampigia ndugu wa karibu wa Haji Manara, ndo akazungumza zile habari ambazo nimeelezea hapo awali. Na Maimartha pia kupitia kurasa wake wa Instagram akaongezea kwa caption ambayo inasomeka kwamba kaka Haji Manara hoi, amefungwa miguu na mikono, hajielewi yuko Muhimbili.
Lakini Maimartha akaendelea hapa kuongezea katika caption kwamba bwana, takriban wiki sasa ni kwamba kaka yetu Haji Manara anapigania afya yake. Bwana, tumempigia simu kaka wa Haji Manara, amepokea ndugu yake, tukazungumza na familia. Haji asipokee simu yake, jambo ambalo ni geni kabisa. Akaendelea hapa kusema kwamba tumuombee kaka Haji apate shufaa. Alafu kisha akaendelea hapa kwa lugha ya Kiingereza akasema kwamba get well soon my beloved brother, wana Kariakoo wanakusubiria, wana Jangwani tunakusubiria. Maimartha ameandika hivyo. Alafu kisha akamalizia kwa kuandika kwamba stay strong. Lakini pia Maimartha bwana alimpigia mpaka mtoto wa Haji Manara, lakini at the end of the day ni kwamba mtoto wa Haji Manara alivyouliza kwamba yeye ni nani, Maimartha alivyosema kwamba mimi ni dada Mai, moja kwa moja yule mtoto akakata simu. So baada ya hapo ni kwamba page mbalimbali huku zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Nataka hapa nikusomee baadhi ya page ambazo zimeripoti, lakini pia vile vile kabla tujafika huko nataka nikusomee kwanza comment mbalimbali ambazo wadau bwana wamekuja kucomment hapa. Maana hapa kuna comment za kutosha. Kuna mtu amesema, kuna nyingi hapa ni za emoji za kucheka, lakini kuna wengine hapa wameweka emoji za huzuni. Lakini kuna mtu amesema bwana da, ila Mai wewe ni mfukunyuku. Kuna mtu ameandika kwamba bwana, huyo Manara akipata nafuu, huyu Maimartha atajuta. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, nilijua tu zile ruti zake za kampeni sio mchezo na hali yake jinsi ilivyo. Kuna mwingine amekuja hapa ameuliza kwamba huyu Mai umri wake ni sawa sawa na Haji Manara. Kuna mtu amesema kwamba bwana, ila Mai eti kesha umeshamfungua kamba, ameuliza. Kuna mtu hapa amekuja ameweka comment ameandika kwamba bwana, Mungu amfanyie wepesi arudi katika hali yake nzuri. Uchizi noma wazee, da hadi kufungwa kamba tena. So hizo ni comment ambazo tumekutana nazo huko mitandaoni baada ya hiyo habari kusambaa, kusemekana kwamba Haji Manara ameugua na amechanganyikiwa. So it is what it is. Ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.